hapa lami ishapikwa inaingizwa kwenye kwenye matipa. Inafanya pabora. Sasa unaona kazi hiyo. Inatoka hii tipa zinajazwa nzege zinakwenda pabora. Inakwenda kumwaga pabora. Mtambo wa kupika ndio huu. Matipa zinaondoka zinakwenda mpaka pabora. Kupeleka mali kule kuna kazi. Mambo bie. Wazee vipi hali yenu mlemo wala? Sana. Heli. Dogo chado. Sabato. Chado. Ni hapa ni mtambo wa nzege, au sio? Basi tumekupa picha kamili kabisa hapa. Mbona mambo yanavyokwenda? Vitu vinasagwa huko. Au sio, Sudi?